Mpenzi mtazamaji, ipo haja ya kufanya mazungumzo kuhusiana na swali hili. Manake tupo karne ya 21. Hivyo basi masala ya ukosefu wa vyoo ni jambo ambalo linafaa kuwa limepitwa na wakati. Hivyo basi hii leo ikiwa ni siku ya Alhamisi tunapozungumzia masala ya jamii, tutakuwa tunakwamua hilo. Na sipo peke yangu mpenzi mtazamaji, ndipo sasa tuweze kukwamua haya, tutahitaji mtaalamu au yule anayeshughulikia masala haya aweze kutusaidia. Hivyo basi naungana naye akiwa ni kuna mambo mengi ambayo yanatatiza mtoto anapoenda shule ambayo haina maji, shule ambayo haina vyoo, shule ambayo hali yake ya usafi ni ina utata. Na kuna matatizo mengi ambayo yatakuja, mengi yakiwa ni maradhi yatakayokuja, maradhi ya kuharisha, maradhi ambayo yatamweka mtoto huyo nje ya shule, yatahatarisha maisha yake kwa sababu anaweza kaenda hospitali na maradhi yanaweza kumzidia na pengine hata akapoteza maisha yake. So mbali na kupoteza, kuwa mgonjwa, kupata hayo maradhi, atakuwa nje ya shule, atapoteza muda ambao anafaa kuwa akiwa darasani. Naam, shukrani sana. Ni Njagi huyo mpenzi mtazamaji. Na labda Njagi, katika pita zako umeweza kututajia kwa mtoto iwapo afya yake haitazingatiwa basi lipo jambo linalofaswa kuangaziwa. Kabla hatujaangalia ni nani wa kulaumiwa, zipo kaunti zilizoorodheshwa. La muhimu kabisa uweze kufahamu, ambapo najua tayari unafahamu, ni kwa Kenya po kati ya mataifa 26 ulimwenguni ambayo yanaongoza ikiwa ni katika idadi ya juu ya wakazi au raia wao kuweza kujisaidia hadharani. Kaunti zinazoongoza hapa nchini ni kama Marsabit, Samburu, West Pokot, Kajiado, Narok na Murang'a. Labda katika pita zako, ni nini hasa kinachochangia haya au kinachochangia kaunti hizi kuwa katika nafasi hii? Je, ni miundo misingi ambayo bado haijafikishwa katika kaunti hizo, au ni wale viongozi wamefeli kwa namna moja au nyingine, au ni jamii ya kulaumiwa? Yapo mambo kadhaa ambayo yanafaa kuangaziwa tunapoangalia hizi kaunti ambazo zinafanya open defecation. Jambo la kwanza, tukiangalia culture ama vile jinsi wanavyoishi kwa wakazi wa zile kaunti, utapata kwamba kuna kaunti kama ulizotaja Kajiado, Wajia, ambazo kuna wanatoka sehemu nyingine kwenda kwa sehemu nyingine wakitafuta lishe ya ng'ombe, na kwa hivyo unapata kwa hiyo migration yao ama nomad behavior yao, unapata inakuwa ngumu kwao kukua na vyoo. La pili, inaweza kukosa kujua umuhimu wa kukua na vyoo, na inabidi sasa mashirika ya serikali na mashirika yasiyo ya kiserikali na sisi wote kwa jumla kufanya bidii kuwaelimisha na kuwafanya wajue ya kwamba kuwa na choo ni muhimu na kuna manufaa kwao wenyewe. Na nitaongeza la tatu kwamba wanaweza kuwa wanajua umuhimu wa choo, wanajua wametengeneza choo kisichokuwa bora, lakini pengine hawana vifaa ambavyo vinawawezesha kuboresha choo, kutengeneza na kuboresha choo zao. Na la mwisho pengine niongeze mambo ya hela, kuweza kuafford vile vifaa vya kutengeneza choo ama choo zenyewe, kujenga choo zenyewe. Naam, shukrani sana Njagi. Napenda pia kwa namna moja umeweza kutaja kuhusiana na mazoea na labda jamii. Unajua miaka ya awali kama kaunti ya Kilifi au Kwale, wengi walikuwa washazoea ni vichakani au msituni kulingana na mababu wale wetu wa kitambo. Sasa nataka kujua hili. Je, ni elimu imekosekana pia kufika katika maeneo hayo? Lakini kuna wale ambapo tayari wapo na hiyo elimu lakini wamejitundika katika tamaduni za kitambo. Utasikia amebeba jembe kwenda kulima maharagwe, lakini kidogo kama ni kwenda kupanda hayo maharagwe haikusudi kufanya hilo, wameenda kujisaidia, ndio lugha ilikuwa inatumika mara nyingi. Labda tujuze, elimu inapaswa kufikisha katika kaunti hizi au tuseme mazoea yana taabu? Kwa kweli nimeona kaunti ambazo zimekuwa na mazoea ambayo ni ya kufanya hiyo kwenda choo vichakani, na wamekuja
kukua viongozi wa county zingine kwa kufukua, yani the whole county wako na vio. Mm-hmm. Na Kilifi, umetaja Kilifi na ninafuraha kusema kwamba Kilifi ni moja wapo wa zile counties ambazo zinakuja kwa kasi sana. Ambazo ni county hivi karibuni zitakuwa hazina, hakuna mtu katika hiyo county anaenda choo huko nje kwa kichaka. Na ndiyo elimu ni muhimu sana kwa haya masuala na kubadilisha mienendo ya watu. Na nitakubali kusema kwamba the culture inachangia sana, but kwa when we have, tukikuwa na intention na tukikuwa na the right message ya kuongea na watu na kuinvolve, kuweka watu ndani ya mazungumzo, hakuna kitu ambacho kitafanyika. Naam, shukran sana Njagi. La mwisho, tupo hapa kuelimisha na naridhia sana kutokana na kule kuzunguka kwako katika kaunti hizi na kuwasaidia wa Kenya, basi umejua moja, mbili, tatu ya kuweza kumsaidia Mkenya. La mwisho kabisa, labda lile ambalo ningependa sana uliangazie kuhusiana na mada yetu husika ya leo ni je, wewe kutokana na pilka pilka zako za kuzuru county na hata kusambaza vyo hivi kwa namna moja au nyingine, ni mianya gani inayopaswa kuangaziwa au izibwe ndiposa tujue tunapiga hatua? County ya Kilifi inapiga hatua. Kule West Pokot bado tunasubiri. Je, county ya Marsabit itafikia hapo lini? Mianya ya kuangaziwa ni ipi hasa? Kwanza kabisa nitasema ninashukuru na natambua jitihada za serikali yetu ya Kenya kuhakikisha kwamba kila mtu, kila Mkenya anatumia choo na kila Mkenya akona vio. Na naona ni jukumu la kila mtu sasa kwa mashirika ya, ambayo si ya kiserikali, private sector kama sisi, kuweza kuungana mkono pamoja na kutumia nguvu zenye tuko nazo kwa kila mtu kuensure ama kuhakikisha ya kwamba tunaweza tukaongea na watu na tu involve watu, tuweze kuongea nao waweze kutambua ya kwamba kuna shida ya ukosefu wa choo. Na kwa wale wa ambao wametambua kuna ukosefu wa choo na wanataka kukua na choo bora, tukue na products ama yani niite washirika wa private sector tuweze kufanya hivi vifaa vikuwe available at the village level, at the last mile level. Shukrani sana ni Alex Njagi. Tunaridhia sana kutokana na mjadala huu, bila shaka tumeweza kuelimika kwa namna moja au nyingine. Mimi na wewe pale nyumbani, mpenzi mtazamaji, tunahitajika kuweza kujititimua, tujisukume mbele kuweza kuelimisha.